Muna kumiliki kiwanja na Luck Real Estate Dodoma umefika. Karibu eneo la Mradi Mahomanyika, karibu na International Airport MSALATO Dodoma. Mradi wa viwanja vya biashara vipo kwenye barabara mpya kubwa ya Ring Road, barabara ya mzunguko ya Dodoma. Viwanja vya makazi vipo kilomita moja kutoka Ring Road na kilomita moja kutoka inapojengwa International Airport MSALATO na kilomita tatu hadi mji wa kiserikali MTUMBA Magufuli City. Bei ya viwanja vya biashara kwa square mita moja ni shilingi 6500 na bei ya viwanja vya makazi kwa square mita moja ni shilingi 3000. Na gharama hizi ni pamoja na uandaji wa hati. Tunakupa kiwanja, wewe unajenga tu. Karibu ofisini kwetu, tunapatikana Dodoma mjini, mtaa wa Uhindini, Moshi Street, mkabala na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Au wasiliana nasi kupitia simu namba 0745 20 09 84 au 0710 08 0775. Karibu Dodoma, karibu Luck Real Estate.